Habari, karibu tena kwenye channel yetu ya Top Growers. Kama unavyoniona leo nina kifaa hichi. Hichi ni kifaa ambacho ni maarufu sana kwa wakulima wa kahawa au kama unalima parachichi pia, hichi lazima unakifahamu. Hichi ni kifaa ambacho tunatumia kupogolea na kuondolea machipukizi madogo madogo. Sasa leo katika somo ambalo nataka kuzungumza na wewe ni kwamba kuna hili swala la uondoaji wa machipukizi kwenye mmea wa kahawa. Wakulima wengi huwa wanadhani ni kwamba ni zoezi ambalo linafanya tu kwa muda mfupi. Unajua kwenye zao la kahawa tunashauri mkulima afanye huduma mara kwa mara. Kwa mfano sasa leo ni kwa sababu najikita kwenye upande wa kipindi cha maua na matunda cha uzalishaji. Namna gani unaweza ukaongeza uzalishaji kwa njia ya kupogolea? Kuondolea machipukizi kipindi cha maua na matunda pia ni miongoni mwa mikakati ambayo huwa tunashauri wakulima waifanye kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Sasa kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe ni kwamba pale kipindi maua yakishafika, huenda labda kwa namna moja ama nyingine ulichelewa kuondolea hayo machipukizi. Sasa huwa tunashauri maua ikishanyesha mvua yakatoka ulichelewa, basi usije ukafanya kwa wakati huo huo. Subiri kwanza maua yakishatungwa matunda yale, kwamba yameshatungwa, sasa utasubiri angalau mwezi mmoja na nusu au mwezi mmoja hadi miezi miwili. Hadi haya matunda ya kahawa yaongezeke kidogo ukubwa, kwa sababu najua ukiondolea machipukizi kwa kipindi cha maua maana yake utaharibu maua. Ukiondolea machipukizi kwa kipindi ambacho matunda bado ni madogo, maana yake kuna hatari ya kugusa tunda na likadondoka, maana yake umepunguza uzalishaji. Hivyo tunashauri mkulima usubiri kwanza angalau mwezi mmoja au hadi mwezi mmoja na nusu hadi miwili, hadi utakapoona matunda vimeanza vimeshika, ni vipo vyenye ukubwa kiasi kwamba unaweza ukakiona hata tunapoondoa chipukizi. Kwa hiyo zingatia muda huo. Sasa kwa yule ambaye hayafahamu machipukizi ambayo tunaongelea. Machipukizi ambayo nayaongelea hapa kwa yule ambaye hayafahamu ni haya machipukizi ambayo kama unavyoyaona hapa, ni haya machipukizi ambayo yanaota. Kuna mengine huwa yanaota kwa mfano kwenye matunda, yanaota kabisa kwenye tunda. Sasa haya machipukizi huwa yana athari. Machipukizi haya huwa ni hatari sana, yanapunguza uzalishaji kwa sababu mmea hata kama umeupa mbolea, maana yake kinachofanyika mbolea yote inakuwa inaenda sehemu nyingi kwenye machipukizi badala ya kwenda kwenye matunda. Kwa hiyo tunaondoa ili kuruhusu mbolea au maji na vitu vingine, virutubisho vile viende kwenye matunda peke yake. Na kama ukitaka kujua kwamba kuna umuhimu gani, ni kwamba kuna ile kahawa ambayo unakuta ina machipukizi mengi na imezaa vizuri tu au imetunga maua vizuri tu. Sasa kinachotokea ni kwamba ikinapokuwa na machipukizi mengi unaweza kukuta matunda mengine yanaoza, matunda mengine yanadondoka. Hiyo tunaita ni mkakati wa mmea wenyewe kujitengenezea mazingira usife. Kwa hiyo inabidi upunguze matunda ili uweze kuishi, na ndio maana unaweza kukuta matunda mengine yanaoza, matunda mengine yanadondoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuondolea machipukizi haya. Sasa unaondoaje? Hapa ninakuonyesha namna ya kuondoa. Hivi ndivyo utakavyoondoa machipukizi yako. Utakata namna hii, utakata kama unavyoona kwenye hii video, utakata namna hii kila sehemu ambapo kuna machipukizi. Utajikita zaidi kwenye matawi, lakini pia kama yapo kwenye mashina basi utatakiwa kuyaondoa. Utatumia kifaa hichi kama unachokiona. Huu ni mkasi ambao unatumika sasa kwenye kufanya shughuli hiyo. Usije ukaondoa kwa njia ya mkono.